Yes, bana, leo niko na CEO wa Kijionongwa kwenye paredi na mabingwa mkoa wa Songwe. Tunapenda utuambie kwanza walifikiria nini mpaka wameamua kufanya paredi la mabingwa na kuna faida zipi za kufanya hili paredi la mabingwa? Naweza kuanza na majina. Asante. Kwa majina naitwa Alex Amon Kasala. Mimi ndio mtendaji mkuu wa hii klabu ya Kijionongwa. Sababu za kufanya paredi, kwanza haijafanyika kwenye mkoa wetu wa Songwe. Kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, lazima tuoneshe watu tofauti wa timu ambayo ina malengo na timu ambazo zinacheza tu mradi. Sisi tuna malengo na malengo sio kudidimiza hata timu zingine, hapana, ni kuzionyesha namna ambavyo inatakiwa mpira, kwa sababu mpira cha kwanza unatufanya watu wengi tuende. Hapa kuna watu zaidi ya 100 ngapi au 1000 ngapi, wengi hatufahamiani, lakini leo watajua yule kiongozi wa Kijionongwa, tutafurahi. Na ndio maana leo hapa tumeandaa chakula, tumechinja ng'ombe mzima, pana mbuzi, pia pana wali, pana maji, pana soda. Tumesema tujumuike watu wote, timu zote, tunawakaribisha hata nyinyi viongozi. Sofa umezungumzia kwa uzuri kabisa, lakini mpaka hivi sasa mwitikio wa mashabiki kwa upande wa Kijionongwa wewe unapojiunga na uonaje? Kijionongwa ina mashabiki wengi sana, na ndio maana umeona hili jambo sisi tarehe ilikuwa hii, baada ya kuambatanisha na jambo ambalo lipo leo, tukasema tufanye leo. Unaona watu wamejitokeza kwa wingi, kwa sababu wanajua kabisa ile timu yao pendwa ipo uwanjani, na tukawafanyia surprise kwa haraka kwamba jamani, kwa nini tusaidize ile jambo tarehe ambayo tulipanga tufanye hii tarehe 4 hii. Watu wakawa wameelewa, kwa sababu ni siku mbili tumejaribu kufanya promo ya hili jambo, kuweka kwenye status tu, na unapoona mwitikio hata wewe unauona. Watu wameitikia wenye mapenzi ya dhati na soka, wenye mapenzi ya dhati na Kijionongwa. Hivyo hii ni timu ya mkoa. Tuachane na hii pati ya mabingwa mkoa. Kijionongwa ni miongoni mwa timu ambayo imefuzu kuelekea kucheza wale mabingwa mikoa kuelekea kituo. Mpaka hivi sasa Sofa, maandalizi yanaendeleaje? Maandalizi yanaendelea vizuri tu, sababu sisi kama timu ya Kijionongwa mpaka tunaenda huko tulikuwa tumejiandaa, lakini kwenye kujiandaa tunakoenda tukujua tunaenda vipi. Kwa hiyo tunajaribu kuwafuata wale ambao walitangulia, watuelekeze mazingira na kuaje, nyinyi mlifeli wapi, afanye nini tuperform. Tumeshaona na wao wanatushauri. Kwa hiyo kwa sababu wameshatushauri, cha kwanza ni rasilimali pesa, kitu cha kwanza huko tunakoenda, kwa sababu wachezaji inatakiwa wakalale sehemu nzuri, wapate chakula kizuri na kwa wakati. Bajeti yetu haijatosheleza kipindi, japo tunaendelea kupambana, lakini tulikuwa na lengo la kuiandikia barua serikali na wadau kuwaomba kuchangie kile ambacho Mwenyezi Mungu atawajali, ambacho tukaweze kupambana kuwaletea heshima tena mkoa wa Songwe. Mpaka hivi sasa naamini kocha atakuwa ameleta mapendekezo ya wachezaji ambao wanawahitaji. Mmeweza kumfanikisha kumpatia wachezaji ambao wanawahitaji, na kocha akimtaka mchezaji unawezekana kumpata kiurahisi? Kama unavyojua huo ni mkakati, kwa sababu kocha ametuletea kweli mapendekezo ya wachezaji ambao wanawahitaji. 75% tumeweza kufanikisha takwa la kocha yetu, lakini asilimia hiyo iliyobaki 25 ndio ambayo tunaendelea kuipambania, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanataka wapo kwenye timu zao, lakini pia wana mikataba, lakini pia wana mapenzi sana na timu zao, kwa sababu kocha amewahitaji, na sisi tunaendelea kuiomba timu zao, lakini pia tunaendelea kufanya mazungumzo na wachezaji ili tuanze kuwapata kwa muda muafaka. Na sisi huwa tunapenda sana kusafiri na mashabiki. Maombi yetu, kwa sababu Mbeya waliomba, inaonekana imeshindikana kwamba pale kwa kituo, lakini Rukwa pia wameomba. Kama Mungu atasaidia, Rukwa hapo Sumbawanga atapata kituo, tunaweza siku za mechi tukasafirisha wachezaji toka Tunduma na kutufuata pale mashabiki. Hatuwezi kutoka na mashabiki wa moja kwa moja, sababu tunakwenda kukaa karibia wiki mbili, kwamba mashabiki wale walale hilo jambo hatutoliweza kiukweli, lakini kama tutapangiwa hapo karibu, ikiwa Kigoma ni mbali, hatutaweza. Tutaenda
mashabiki tutashirikiana nao tu kwenye maombi, kule ni mbali, lakini kama kuna shabiki ambaye ataona anaweza kujikizi anaweza akaja, kwa sababu tukisema tupague tuchukue baadhi leo tukachukua hata 20, lakini kunyuma tutaleta mpasuko, watabaki na kinyongo. Sasa ni kitu ambacho sisi Kijionongo ni timu moja yenye kila mtu ana mamlaka ndani ya timu, anaweza kuongea chochote mradi kiwe na faida kwenye timu yetu. Kwa hatuhitaji kupoteza mtu wa aina yoyote kwenye klabu yetu. Sawa, wanamkoa wa Songwe wajivunie Kijionongo sasa itafanikisha kupata timu ya madaraja ya juu kwa namna ambavyo mmefanya maandalizi yenu. Sisi hatujapanga kuishia hapo, ndio maana nimesema sisi hatujaribu, sisi tunafanya. Narudia tena, sisi hatujaishia hapo, sisi hatujaenda kujaribu, tunataka kufanya. Na sababu ni nini? Tunahitaji kuwasaidia vijana, tunahitaji vijana wajue kwamba mpira ni ajira. Tunahitaji tuone vijana tukiwa tunawatoa kwenda timu zingine za juu, ambapo kabla sisi hatujajiweza kuwalipa mishahara ambayo itakizi mahitaji yao. Kwa sisi lengo letu sio hapa, tunahitaji mkatuone pale juu kwenye Azam TV siku tunaikuta na Yanga au Simba Sports Club. Kabisa, wana neno lipi la kuambia wadau, wapenzi pamoja na mashabiki wa Kijionongo? Tunashukuru wadau wa halmashauri ya mji wa Tunduma, halmashauri ya Momba, Ileje, Chunya pia na Mbozi. Sisi ni wawakilishi wenu, tunawaomba tuko chini ya miguu yenu, ambapo mnaona mnaweza kutusapoti, tunaomba mtusapoti, hasa wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Hii ndio timu ambayo inakwenda kuwakilisha mkoa wenu wa Songwe. Tuliweza kupambana hapo, sasa tumetoka ni sisi. Tunawaomba mtusapoti, mtushike, msituache. Shukrani sana. Asante sana.